Assalamu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna jambo moja nataka nilieleze hapa kuhusu mauaji. Unajua, baadhi yetu mnayaona mapinduzi kama mapinduzi, kwenye lakini zuma tusikie sisi wengine ni sehemu ya historia hiyo. Kwa nini tunasema sehemu ya historia hiyo? Kwa sababu wazee wetu walishikamana sana na baadhi ya viongozi na wapenzi wa SP, na kwa hakika zile chaguzi zote zilikuwa zitatokea Zanzibar 61-63 na SP wanashindwa kushinda moja kwa moja wakiumia. Na siku zote mimi hupenda kutoa mfano wa marehemu baba yangu, na kisa chakieleza mara nyingi, na nataka nikieleze ili muhisi sisi wengine tunayaonaje yale mapinduzi. Mi baba yangu alikuwa na marafiki wawili, Abdulaziz Twala na Jaha Kubwa, na katika ukumbi wake kulikuwa na picha ya vijana watatu. Baba yangu yupo, Jaha Kubwa yupo, na Abdulaziz Twala yupo, na hawa walikuwa ASP kindakindaki. Na wazee wetu wengine ndani ya serikali na katika vyombo vya usalama, sasa mimi nishakuwa mkubwa tukizungumza, lakini unapoleta swali la Zanzibar na mapinduzi inakuwa kama vile wanakupele blackface, kama vile wakusikii wewe unasema nini. Na nakumbuka wakati wa utafiti wa kitabu cha Dukari Ghassani, Kwa Heri Koloni, Kwa Heri Uhuru, tulimwendea Hamza Zizi. Hamza Zizi akawa anasema, raise some dust, mtajua tu, nyinyi angaikeni mambo mtajua. Lakini hakuwa tayari kusema nini kilitokea. Lakini mimi siku moja kwa kauli yake, na si mara moja, na kama mara mbili mara tatu apata kuniambia, akaniambia, Muhammad, mimi na miaka 74, na kama wakijua kama mimi nimesema watanifunga mimi, mimi siwezi jela katika umri huu. Kwa hiyo hapa kuna kitu, lakini mimi nilichoweza kuchukua katika haya mazungumzo ya kijuujuu ambao hawaingii ndani ni kuwa hawakutegemea kuwa yatatokea kwanza katika mapinduzi mauaji kama yale. Hili hawakutegemea, na siku za mwanzo hawakujua ya mauaji yamekwenda kiasi gani. Walikuja kujua taratibu baadaye, fulani vipi kauliwa. Na ukisoma kitabu cha kinyang'anyiro cha Sheikh Issa Nasr Ismail, yeye ali baada kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam kufuta kazi, na akapata kazi na marehemu Abdul Said, alimpangisha nyumba yake, nyumba za familia, alimpangisha nyumba moja. Siku moja alimuuliza, akamwambia, bwana Abdul, hebu niambie nini kimetokea sasa, kwa sababu Sheikh Ismail yeye baba yake aliuliwa siku ya mapinduzi. Bwana Abdul akamwambia, Sheikh Isa, nina kuomba tusizungumze habari za Zanzibar kwa sababu itatuvunjia udugu wetu. Hakuweza kumwambia nini kimetokea, lakini alikuwa anajua nini kimetokea, kwa sababu wale Wayahudi Zanzibar walikuwa wakija hapa wakionekana na baadhi ya wazee wetu wakionekana pamoja, si siri, na wao wenyewe wanajua. Na hata siku alipofariki Misha, nani, alipofariki Kimche, ni kuwa magazeti mengi duniani walimwandikia obituary na wakampa sifa kuwa yeye anazungumza Kiingereza kwa accent ya Oxford, ile international upper class English, na wakamwita, wakampa sifa nyingi, wakasema master of disguises, ni kuwa anaweza kupita hapa Kimche, ukamwona yule Kimche dakika mbili kapita usimtambue.
na siku alipofariki mwezi ule ule mimi nimekutana na mzee wangu mmoja, najua kutokana na utafiti kwa ndo alikuwa mtu wake hapa, na mimi nikaingia tu nikamwambia bwana una habari kama Kimchi amekufa. Kastuka, sika stuka kwa Kimchi kafa, huyu kajuaje kama mimi namjua Kimchi? Lakini baadaye akakumbuka kuwa Muhammad Said na yule rafiki yake alinihoji mimi, wewe anajua, na yeye akaonyesha mshtuko, ikaisha. Sasa haya mauaji kwa kweli yalikuja hakuyategemea mtu yote. Tuache hapa, serikali iko mikononi mwao. Sasa hapa ndio mimi namleta Jaubwa na Abdulstwala waliuliwa. Na unajua wazee wetu zamani kila mwaka, mwaka huu wakati wa Easter ule sports wanakuja Zanzibar, mwaka mwingine wana Dar es Salaam, walikuwa kija wale rafiki zake baba yangu pale nyumbani wakati wa sports. Namkumbuka bwana mmoja na nitamtaja jina, mzee Yunus. Mzee Yunus alikuwa katika polisi, ile polisi ya nani ya Uingereza, na akaja vile vile katika polisi ya serikali ya mapinduzi. Zenus marehemu ni kama miaka 15 imewahi kumuona Zanzibar. Mimi mdogo nakaa tunakula chakula, namsikia ukizungumza, baba ananongona ile hofu, vipi watoto waja, vipi mkewe, namna hii. Ni kuwa lile jambo liliotia hofu hata wale wapenzi, babangu kuwa mwanasiasa, lakini akipenda kuona rafiki zake kule, ndio kina Jaubwa wanachukua nafasi zile. Sasa ndio wakati mwingine usema kuwa sisi wengine tunapozungumza historia ya mapinduzi hatuoni mapinduzi kama wanavyoona watu wengine, tunaona kama mapinduzi ambayo yameleta majonzi katika familia ambayo sisi tulizijua. Juzi wamekuja, sio juzi, jana wamekuja television station moja kubwa sana hapa nchini, wakaniambia tunaomba tufanye kipindi cha sherehe za mapinduzi. Mimi nikaambia sherehe? Nataka nisema nini? Mapinduzi vipi, falsafa yake? Nikaambia sikilizeni vijana, jambo la mapinduzi ya Zanzibar sio jepesi kama mnavyoliona, kuwa kutakuwa na paredi, patakuwa na nyimbo, patakuwa na nini. Hapana, hili jambo ni zito, na nikawapa mimi mfano huu wa Abdulstwala na Jaubwa. Nikaambia mimi hawa, mimi walikuwa rafiki za baba yangu, wewe na mimi ni baba zangu, ukiniambia mimi kwa nitashereheka? Hapana. Nakumbuka kuwa hawa ni watu ambao walikuja kupoteza maisha baada ya serikali kumikono mwao, na hawakuwa peke yao. Na nikawaambia kitu kingine, lazima mjue kuwa wakati wa sultani, na hiyo watu wengi huogopa kumtaja sultani, ni kuwa Zanzibar hapakuwa na jela ya mateso, wala hakuna sultani ambaye mtu anaweza kusema amekalia kiti na katika vidole vyake anavuja damu. Hakuna kitu hicho. Watu wasema kila kitu masultani, lakini hawezi kuambia kuwa wasultani walidhulumu watu, kwa hivyo wamechukua, wameua watu. Na kuna wakati ilifanyika utafiti katika kutizama haki katika mahakama, kuna wakati gani kulikuwa na kesi baina ya Mwarabu, na unapozungumza Mwarabu wa Zanzibar utashangaa, kwa sababu hawa kina Mariami yote, mimi nimekatanga kina Mariami chungu mzima, sio nemgusa. Mimi bibi yangu Manyema, hilo nemgusa. Na ukitizama zile sura ukitizama zile sura unaziona kuwa hawa, hata kama wakienda Omani, hawa wakijinasibu kwa Uarabu, tambia kweli
baba yako Mwarabu, lakini umechanganya na damu ya Kiafrika wewe. Kwa sababu namjua mmoja katika vijana hodari, na nikitaja sifa zake watu wa Zanzibar watamjua. Akirusha ndege, ndege ya kwanza kutoka Gaf alishusha yeye hapa. Ananihadithia siku moja kaja kunitembelea Tanga, ananihadithia, anasema bwana, katika ile training tunataka tutakuongoza kazi. Anasema wewe kwa nini uende kwenda kurusha ndege? Wewe utakuja kurusha ndege hapa? Anasema sisi nyumbani tumeambiwa Waarabu. Tumekuja huku kwetu kwa Waarabu, wasema basi bwana, mbona mnakuja kutuzibia nafasi zetu? Madege simkarushe kwetu huko Tanzania. Sasa hii ndio hali. Na yapo mengi. Sasa tukija hili ambalo bwana Solution sema wamekumbatia mapinduzi, mfano mdogo tu na siku zote wanalisema ile, nani kakumbatia mapinduzi? Kwa sababu tulianza na serikali ya umoja wa kitaifa, imekwenda kwenye kura, matokeo yake yote sisi tunayajua, inakuonyesha kiasi gani watu wamechoka na kiasi gani watu wanataka utangamano. Mapinduzi yamepita, hatuwezi kukaa kila siku zote tunazungumza mapinduzi huyu kafanya hivyo. Ifike mahali tuanze tufungue ukurasa mpya. Tutafanya nini? Watu wakidhani kuwa tutakapoingia katika demokrasia ya kweli matatizo yatakwisha. Kwa nini yatakwisha? Kwa sababu hawa ambao walikuwa watakiwi washapinduliwa, sasa zaidi ya miaka 50, tutakwenda miaka 60. Tutakwenda kwenye sanduku la kura, waliobakia ni Wazanzibari wenyewe. Tutakapokwenda kwenye sanduku la kura, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Tumekwenda chaguzi 6. Wakati mwingine nasema nwaya kuwa kuna maneno watu wezi kusema, tunaona aibu. Tunaona aibu kwa sababu gani? Sisi tumesha kuwa watu wazima, si wadogo tena. Ukiwa mdogo, kuna maneno nasema, tusema ujana unamhangaisha, lakini mimi laki bila 70 sasa, si mtoto tena. Mimi ni mzee. Na tunajua nini kimetokea. Nilikuwa Zanzibar mimi, uchaguzi wa kwanza. Nilikuwepo mimi. Kuanzia kampeni mpaka siku nafungua mkutano wa kampeni na mpaka kura zinapigwa, yote yaliyotokea hakuna asiyoyajua. Ilipofika kuambiwa kuwa komando kashindwa uchaguzi na Maalim Seif, ile simanzi iliingia Zanzibar, unawaona kabisa CCM wamelowa, wanapita vikundi vikundi. Na ukizama hii pattern, hii hali, kila chaguzi 6 hali ni hii hii. Matokeo hayawezi kutokea mpaka baada ya siku 4, siku 3. Lazima liwepo tatizo hapa. Ndio pale Mheshimiwa Tundu Lissu anasema wa mapinduzi yanabidi yalindwe na mabunduki. Na mabunduki yenyewe kutoka Tanganyika. Nadhani nisimame hapa. Dakika moja atakumaliza. Nataka kumaliza jambo moja nimelisahau. Okay, asante. Na kinachosikitisha sana ni kuwa viongozi wetu wanafanya kama vile ni jambo alipo. Yaani kama vile ni jambo la kawaida kuwa inakuja serikali wanakufa watu kwenye uchaguzi, hawasemi chochote. Hakuna apology, samahani, hakuna nini. Kama hii ndio imekuwa kwa Kiingereza imekuwa the norm, ni jambo la kawaida kuwa tutakuwa kwenye uchaguzi, tutafanya miaka yote tutachukua serikali. Lakini wajue kila kitu kina mwisho wake. Asante bwana.